Bring it in. Bring it in. There you go. Mwah. Love you too. Love you too. Bring your forehead over here. Bring your forehead. Your forehead. No. Kimbia, why are you running? Why are you running? Have a nice day. I love you. Love you too. Inaitwa father and daughters lover. Kwa kweli hakuna mwenye anaweza kuiblake. Manake unaona chemistry kati ya Obinna na wanawe pale ni moja ambayo imeshika sana, ambapo wengi wamebambika na hii story. Manake kuna mmoja hapa anasema, Obinna, what is the adoption process? I am 27 years old with three kids. Kama huyo anarusha mistari yake pale hivi, manake see, hata kama ni nani, hii video lazima ingekubamba, manake chemistry ya Obinna na wanawe wengine iko on top. Kuna kala nasema, a good day to you and your ovaries. Kuna Loza anasema, when did you get ovaries? The ovaries were just cheating, then boom. Asi mashabiki nao sometimes. Kuna Iya anasema, family vibes, napenda sana hii familia yako. Kuna Bera Oriuchi anasema, cute family, beautiful, well behaved kids. Asi unakuwa na heshima yao kivyao. Kuna Glance anasema, the colorist one is Obinna Hart, she's so cute, she's my number uno. Ni maoni mbalimbali ya mashabiki ambao wamebumbika sana na hii video yake Oga Obinna. Sijui maoni yako ni yapi. Comment here below, remember to share and subscribe at Poi TV.